Niko na milioni 50 ya kujenga hii soko yenu ya Etago hapa. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Na tunajenga hii soko hapa na tunajenga soko 17 mpya kama hii Kisii County hii mzima. Tumewapatia bilioni 1,100,000 ya kujenga hizi masoko kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kina mama wanapata mahali pazuri pa kuuza mazao yao. Nyinyi kama wananchi wa sehemu hii mkizalisha chakula yenu mupate storage hapa, mupate cold room hapa, mupate market hapa, ndio kilimo yenu iweze kuwasaidia kupata pesa. Tunaelewana jameni? Unajua ukizalisha ndizi ama mboga ama hiyo ingine ikose soko, si wewe unaenda hasara? Kama mkileta hapa hakuna cold room, inakaa siku moja inaharibika, si wewe unaenda hasara? Sasa tumepanga kutakuwa na soko hapa, msiende hasara. Tutakuwa na cold room hapa, msiende hasara. Tutakuwa na storage hapa, ndio mambo yenu ikuwe sawa sawa. Tuendelee ama tusiendelee? Mimi nimeambiwa na Usoro kuna soko ingine huko inaitwa Nyamaya. Hata hiyo ya Nyamaya iko border pale, nimeweka pesa, tutajenga hiyo soko.